tutakuwa tunafanya karibu 33 kilometers per ward. Kwanza tuko na ward 6 hapa, tuko na Shangoi, tuko na Kiyan, na tuko na Ngarabarigoi, tuko na Lugurian na Kimindet. Lakini leo tuko kwa Kirgori Central. Wakimaliza 33 kilometers hapa, hii set of machines ambayo mnaona hapa, sisi kama county government tumeweza kulete matinga zile ambazo tumenunua. Imetugarimia shilingi 1.4 billion shilling. Lakini nashukuru mimi kama governor kwa sababu niliona mbele. Saizi hizi machines kila constituency ziko na set zao. Kama saizi hapa Gregory's tuko na seti mbili. Ile ina imeanza kazi pale Angata na hii ambayo imeanza hapa Gregory's. In a normal contract, ukipeana contract, na ndio nilikuwa nimekataa. Mwaka jana tulipoteza pesa mingi kwa sababu contract a kilometer ina cost shilingi 1800 mpaka milioni moja, depending on the road. Sasa hii yetu ni kama tumekata cost kutoka 800 ama kutoka milioni moja mpaka around 500 inatukosta kilomita. So mimi nataka tufanye hii mwezi sita. Tukishafanya mwezi sita kwa sababu ni machines ni zetu, tutakuja sasa kujua tumeweza kutumia pesa ngapi kwa sababu machines ni zetu. Ni kuweka tu fuel na pia ku maintain na pia kulipa ule ambayo anasimamia. Lakini nafikiri itapungua almost a half of the money ambayo tungetumia kama tungepeana contract. Hii Narok iliharibiwa sana na mvua wakati ya El Nino. So mabarabara nyingi ni mbovu. Ndio unasikianga saa nyingine wananchi wanazungumza kwa maradio, wengine wanasema wanataka kutumia sijui majembe. Naambia hawa msitumie jembe. Governor wenyu alikuwa ameangalia mbali sana. Ndio unaona tumenunua hizi matinga. Hiyo ni kumaanisha ya kwamba tunataka kuzunguka hizi constituency sita tukipanua na tukifungua mambo ya barabara. Hii mwezi wa nane kuna barabara karibu kilomita 15 ambayo tunafanya ya lami. Hatungeweza kufanya nyingi, lakini tunashukuru kwa hile ambayo kidogo tunayasafanya. Pia hapo town tunashukuru sana national government wanatusaidia pia kwa barabara nyingi hapo town ya Narok. Tumefanya kilomita 10 ya ndani ya town tu. Na pia tumepata pesa kidogo ya World Bank. Hizi za municipality. Na kwa sababu hii municipality ni mpya, tutaenda hata hizo barabara ambayo nimefungua kwa kuweka maram, sasa tutaenda kuweka lami. Kwa sababu tumepata pesa kidogo ambayo tumepata kama county government ya Narok.